wakapate kuchanganyikiwa, wakapate kuondokea maisha yetu. Haleluya. That is robbers. Robbers of our destiny. Robbers of our destiny. I am here now to command your destiny robber to go mad right now. In Jesus' mighty name. Niko hapa kukutamilia nikwambie ya kwamba huyu anayekuzuilia kufika kilele cha maisha yako ni lazima aondolewe mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuingie katika maandiko katika kitabu cha Isaia kifungu kile cha 54 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Hii tukasikie vile Mungu anavyozungumza kuhusu hawa maadui zetu, kuhusu hawa ambao